like wewe na chali yako, uyo mwingine na demi yake, uyo mwingine hivyo, mimi na chali yangu, like why should we withdraw? What are the attacks? Mimi nitasikia aje, like hizo vitu siziende tu ndani. If you're not ready for pregnancy. Bebe sinasikianga hizo vitu zinafanya watu wanone. Ati wajenge, ati wapate nini. Nasikia mtu alimea haga. Is it true? Okay, mi, okay. Kulingana na venye nasikianga na watu, people say it's true, unapata haga. Una smoothen uso. Nani mimi unapeleka hizi vitu wapi jamani? Hizi vitu unakuanga like, okay, pia mimi nataka kujaribu hii kitu. Kama mtu anaweza smoothen uso zuko jo umeja. But si yangu ni smooth. You're smooth. I don't But mimi sisi unaona this pia kiko na uso smooth and we sisi ni mafuta. Ni God. It's God. Mafuta pia. So that's what I'm saying mara watu wakisema ti I can't use condoms. Unajua sasa zingine something is not good use protection. At least but obviously usipate hizi maugonjwa zingine za kimaajabu ajabu na sijui mtu alishikwa sijui na nini. Then unajua kigonjika tu hivyo mali utaenda kutisha pesa ni wapi kwa mzazi? I need to go for check up, I need this and this. Inabidi tu. Okay, and protection way, is good. And also there is another question niliulizwa na mse like time yenye mko kwa relationship before sasa mfikie hapo kwa withdraw the sex and all that, are you supposed to romance, kiss? Izo vitu. Lazima. Kwani tunaenda tu hivyo kama we must. How can you just ni kama uliambia unaenda Nairobi. Nairobi upitie. Upitie. Unatoka Thika Road. Upitie Rounda. Upitie. No, no, you must prepare these things. Lazima. Wewe kuja tu hivyo. Turn me on, I turn you on. We continue with the chemistry. Yani siku hizi imefika hapo my youths like washaanza kujua like you're supposed to do me this, I do this, hey guys. Hey, kuna wale hadi wanasoma kitu ya mtu ikuwa kwa troza. Masikia, hey, tigress hapa. Hey, umtu, I can't try this person. Ushe yangale tu mtu kukala. This man, some men will seduce you even in the gym. Uko gym mena, we exercise them. Unageuko unana. Jamaa amekupia macho. Na jamaa ameunga. Wewe. Ehe. You're like, okay. We are sorry. Like you unaianzia hapo. Sasa unasikia tu mtu naye si aniongeleshe. But sasa pia hii kuunga pia inaangaliwa sana. Like okay, I won't say my sitasema yangu personally. Mhm. But watu wengi wenye nimemeet na wao nasikia wakisema siji nataka jamaa anakaa hivi. Unaweza unataka jamaa kona kitambi. It depends. Unajua msa anaweza huyu anaweza kuwa na kitambi lakini anafanya kazi vizuri. Game iko sawa. Yeah. Pata huyu mwingine nasikianga wengi wakisema ai au majamaa wa Konda. Uko ni moto. Ni moto. Ni moto sana. Eh. Sana sijai. Nipea tulia ifika huko, tukajua hizi vitu. Experience. No, sijui ya pana. Unaona? Lakini tena wa kitambi maze ya pana. Nasikianga kitambi na kunywa kitu kukunywa. Kitambi sili pesa. So, sasa. Okay, I see. Kitambi sili pesa. Uh-huh. And again, kuna hii issue ingine. Sasa hapo tumeingia kwa kitambi. Acha tuchambue hii kitu. Mm-hmm. Kitambi. Apart from at kuna majama wa our wadogo, because we are now here speaking, yeah. We are talking about the youth. Apart from kuna wa vijana wadogo wenye wako na vitambi, watu wengi wenye wako na vitambi ni wazee. Wababas. Wababas ndio wanaitwa siku hizi. Wababas. So what is happening? Like siku ingine niliona dem asijui hata kama amefikisha 20. Ah. Hey. Lakini sister, mbabas, ako 60. Uwa aliona sex ama aliona pesa. Kitambi! Kitambi tu ilimuattract. Ukisema hapa mumbo sijui, kitambi sijui inafanya, uyo aliona sasa kitambi. Nivenye umesema kitambi ni pesa, nikaona let's focus on it. Kwa sababu sasa hizi vitambi na pesa, wasichana wa siku hizi, wanataka
wa spend pesa zenye wao hawajamsisi wa kusika. Sasa someone mtu kama huyu unaweza pata like okay. Maybe mtu she is there for money. Na maybe ako na mtu mwingine nje mwenye anakula. No one can. Nani anaweza kubali kuka? Oh, like something wana... small. Ebu tutunini hapo. He? What? Hii sasa imeshika. Ati. Unasikia mimi nasema like okay. Me I'm with this person because of money. Oh, like ako na mbaba zuko but inja, kuna jama mwingine anamalizia. Yeah, kuna jama mwingine. Seriously, sasa hapo hakuna. Sasa unasikia mtu ameshika ball, hujui ni ya nani? Hujui ni ya Johona, hujui ni ya Kenovia, hujui ni ya nani? Like seriously. Mwenye atatoka tuone baba, tuone uso. Tutajua baba ni nani. Utapata katoto kwa mzee hapo mpaka wewe mwenyewe. Ah, kibajabu ajabu. Mtu alikuwa mkikuyu anatoka akikaa mhindi. Unashanga what's happening? So wababas pia wako sawa ama mimi sidhani. Kila mtu ako na opinion yake. Ina depend. Wababas atakama unajua kama ni at least kwa 30 na 50. Yeah. But 20 na 60. Love is love. Aya sidhani wako na mapenzi hawa wababas. Anataka tu watumie mzee. Alafu, we have sex. Now the sex that we are talking about, it's now here. Yeah. They just want to use you. Have sex with you, then wanatoka hivyo. I think pia kuna wenye ni responsible. Yeah, some men are responsible. Yeah, some our babas are responsible. They won't now do the withdrawal. Mm-hmm. Wanataka, you know. Ah, babas. Babas are trying. Wanataka withdraw. Wana PhD. Some of them have PhDs ya hii kitu, but it's hard. Anaweza withdraw babas? Anaweza, kama kona. But unajua sasa ni mzee so maidi yake sasa. Iye iko. Ako slow. Sasa kumambia withdraw utapata shamaliza huko. So sasa what we are saying. Yeah. Like, hizi vitu za withdraw wa babas, like sex before marriage. Ziko na hiyo sasa ndio life inyo tunaishi saa hii. So what we can do, it's now trying to kushikana and advising youths how we can tunaiza kaa, like without sex, like with relationships without sex before marriage. I will wait until because it is possible. Me, sweet, imagine, I believe it is possible. Mm-hmm. Yes, it is very possible. Like it is very possible to be a youth and you abstain. Ni aje unakaa kama hauamini na hii kitu. Wenye unaisema. Okay. Mimi niko mimi. Kila mtu ako na maono yake. Kuna mtu hawezi. Kuna mtu anaweza. So, hata unapata like, unasikia mtu anakuja kukuambia. So, disadvantage ingine ya withdrawal, you always wait for the next month you receive your cycle. Ndio, useme, oh, like, okay, yes, I'm safe. Okay, withdrawal is 50-50. As in, you won't be so sure. You won't be so sure kama it happened or it did not. You know, these men sometimes wanadangani. Like, where hawezi jua kama imeingia ama haijaingia? Kuna unyasiki yangi. Jesus Christ. Masikisha yaseme, eh, okay, Grace, I will wait until cycle yangu ikuja. Because, na kwa, this men wajua kama kwa situations zingine hadi unashanga, like, will I just wait? Like next month ikifika hivi ukosa feelings zako ujue sasa doomed. Lakini sasa naweza taka tu ya mtu ikose kukuja hiyo date huwa inakaa mikae 2 weeks kama ijakuja ndio achane na hizo vitu ikae Have you never ujio na aka hizi memes zinapitanga huko unaona WhatsApp unasikia mtu anasema ati okay God help me just receive my cycle nikishapata aki mimi na hiyo kitu nimewachana nayo Next so month cycle inakuja. Ikikuja next after next 2 weeks. Next time usharudi huko ndani. You're like, okay. Use niambia ati cycle likisha kuja isha. Atawachana. Wapi? Usisikie. God na kusave alafu unajirudisha pale then pale. Then siku ngine unaomba ati God akikai. Aki nayo. I'm serious. Kukosea mdogo mdogo tu. Alafu sasa ni kunini tutatebu tuangalie aje. Una imagine mtu unaenda hadi church. Yaani huwa prayerful. God, ikikama hii kitu God naachana naye. Wallahi nimewaacha. Alafu tena siku itakuja tu hivi celebration. Wewe hadi karibu piga magoti kwa church. Oh God, thank you.
I thought I'm finished. Because unashanga utaanzia wapi? I love it. Ni stress. I love sikuita kuja. Celebration unaenda kwa huyo huyo. Una kwanza ikiisha hivi. Usharuka. Ushaenda. Mimi naweza taka hi happen. Usharudi, ushaenda. Kitu naweza taka hi happen. Ni useme ati sasa God. God help it ikuje. Sasa hiyo time si mtakuwa mnaongea na huyo jamaa unamwambia like period zangu hazija come, you told me uri withdraw, kumbe haukufanya hivyo. Mimi naweza taka before sasa periods zikuje akuwe ashakwambia yeye hizo story hataki. We. Yes. Akwambia no me. No. Unarukwa. Eh, unarukwa. Ah. Yeah, ndio watu abstain. Azin, warukwe. Warukwe. Haya bwana. Mimi naweza ruka. Kama mimi ni jamaa. Nasikia ndio maana. Ndio maana wewe ni demu. Ndio maana koza. Sabe, it's simchezo, simchezo. Inataka loto. Withdraw nayo jameni. Naweza kuleta ma stress nyingine. Unachua mtu naweza. Chesike unaambiwa ati risk taker. Mhm. Eh, wasana wengine ni risk takers. Una risk kwenda. So si mtu tu abstain achane na hizi vitu ma stress zote. Ah, mwili, mashida za mwili. Some people kila mtu anakuwa na perspective yake. Kuna mwili like okay, I'll abstain, I'll wait for the right man. Right man 35 years. Kitu nyemi unishtua. Kwani hizi mili za siku hizi si mili za nyazi zilikuanga? Unajua? Unajua? Unaona venye akukuwa na genge town kitambo. Saizi imekuja. Unajua ile time watu walikuwa wanga firirida firirida. Then all of a sudden nikaisha. Sumuone imekuja kutrend juice. Mhm. Naona sasa hivyo ndio watu wa kitambo walikuwa ngatu. Ingawa there were no phones, sahi kuna masimu. Unaona? So now hizi vitu za sex pia tutazisema tu hivi. Sasa most of the people ni huu fanya huu kwa huu oana marriages. Church weddings. Utajua je kama wali before that. By the way, you will never know. Unaweza mimi bangu. Imagine tunapatana na jamaa. Na kama sasa it's a church wedding. Now mnaanza kupanga from there. Siku mnaenda. My friend. Disappointment. Disappointment. Unakutana na kadot. Kanaitangwa aje? Unaona hata smoking na sausage ni kubwa sana. Kadot. Then tell me ushaionja nje. Like ushai have another partner nje. Sasa you know, as in like but... before you met this person, ilikuwa na partner mwingine before you break up ndio ndio mwingine. So they say unaye alikuwa anakupeleka vizuri, you like anakuprepare. Then it is sweet, romantic. Hey, fanya harusi uende kwa huyo mwingine. Sasa unaona disadvantages. Sasa unaona advantage na disadvantage. So tunaweza sema like kuna advantage ya kukua na ku try before uolewe. Ama si mimi usema mimi huona like sawa tunaweza sema tutakaa hivyo mpaka siku yenye tutaoana. Hata kama nitapata ka dot sitajua kama kuna zingine. Like I'll be okay with that. Marafiki ni wale wale. Wata ukisahau unaenda kuongelea mambo ya sex na marafiki mkiambiana nini seriously. Mimi naweza enda. Wewe endelea na conversation na mwambie okay like okay eh hey, unasikia obvious watu unaoshia na wale mamanganga pale nje kwa plot. Nasikia mtu like eh hey, mimi alifanya hivi he did not huyu hata tunaweza kama mwezi one month even two why yes nasikia nasikia huyu unashipoweza na ideas eh huyo mwingine ako na mwingine nje mwingine na na unasema like okay pia nitajaribu nje au unaenda kwa nje unasikia huko ndo kuzuri. That's why, tunasitazini wapata youth wakiwana at the early age, wapata wanachana. Yes, na ndio maana tunasema, sex before marriage is a thing. Abstain, mfikisha 27 muane, sa hizo you are ready to settle. Huh? 20? 20. Where? 28? 27. Ah, uwe, uko ni mbali. 27 sasa hapo uko ready sasa uko sawa. Sasa kitu kingine men and you understanding not everything that it see kila kitu hiyo kitu yao ikuwa kubwa
ati ndo best kwa ladies. Awe, my sister. Kuna kwa kitu ndogo. Kitu kubwa ni mzuri. Kitu kubwa nafanyi kitu. Aye, kitu kubwa ni mzuri. Kitu Kikuyu usema, kuna nini ya Kikuyu usema. I know, maybe haujui Kikuyu. Mm. Inasemanga, kitu kubwa baya ni kidonda peke yake. Hizi vitu zingine kumbwa ni poa jameni. There's a pastor, she's a woman, nilisikia akisema ati, as ladies, we are only sensitive 2 inch. Mm-hmm. 2 inch. Sister. 2 inch. Sister. The outer you are, the better we feel. Sister. The deeper you go. Ukipatana na hii kitu ndio unajua. Unajua sasa. Na kuambia kitu kubwa ni poa. Ni poa kama anajua kuitumia. Yani unataka kuniambia kuna mtu wako na kitu kubwa na haezi use. People. Kanero watu ni wabaya. Aya, okay, mimi sasa mimi naweza chagua sasa hiyo kubwa lakini kadogo staki. Sasa si beta kadogo akupeleke vizuri. Aya, aya, aya. Guys, what do you think about a huge thing or a small thing? Okay. Like me, mimi naona like kitu kubwa unaweza mtu anaweza as time goes anaweza jifunza na ajue venye anaweza tumia yeah. Hii kitu. Lakini ujue hii kitu dogo, hakuna kitu time yenye itashonelewa kitu ingine ndio ikue kubwa. But huyu anakona kubwa na hatumii vizuri anaweza jitrain na atumie poa. But wakadogo, utashonelea nini? Ah, hapo inataka wisdom. Sorry guys. Wisdom. Yeah, it's wisdom and also, mm-hmm. Like a good choice. Hatusemi tena wenye wakona dogo haachwe. But usiachane mtu akiwa na ndogo. And your maana tunasema abstain mpaka siku yenye utafikisha. Yeah, your and if time. It's a must you do these things. Mm-hmm. Do it with one person. Hebu tuangalie swali moja hapo. Kuletewa kaswende, gonorrhea, sijui what. Mm-hmm. You're like, oh God. Hapo unasenga mtu amerudi church. Uh-huh. Nasikia I need to seek God. Nimefanya dhambi mingi sana sasa I need God. Bro, asikenga tu God, come and intervene. Come and intervene. Yani siku hizi imekuwa like God tunamrudia hata minye tushafa janini. Hebu angalia swali lingine. So guys, tunaendelea kusema like we are telling our youth sex before marriage is a sin. Abstain. Yeah. Abstain, abstain. If it's possible. If it's possible. But it's possible, sweetheart. To some, it's not possible. Like? Kuna watu wanapeleka nguo hosi. Juu ya sex. Kwa nini? Wamefanya nini? Ah. Wameshindwa wana kuvumilia with yeah, that. Kuna mtu. There's some people who can't live with that. Hiyo ugonjwa inaitwa. Ana sijui kama ugonjwa. Ebu tell us, guys, maybe nyinyi mnajua. Kuna watu pele. I had a friend. Uh-huh. Kwenye lazima angepelekwa hosi. Uh-huh. Lazima apatiwe kitu. It was a like, mask. A dem ama. Dem. For dem. Ineza kuwa ataka adusis. Alikuwa sasa. Ebu a what was she doing? So, silikuwa inabidi natafuta mtu. Sasa, that is, kama angekuwa na date, angekuwa like, it's okay. But unajua kichenye ilifanya ifike hapo, ni kwa sababu alikuwa sha try. Yeah, so that's what come I sama. Yes. If you try, and it's hard to. It's not. It's hard kuwacha. Just tell your heart that I can't stop and maybe move on. Maybe you need a lot of grace. Ebu tuangalilia vile ya watu anasema aje. Okay, David. Mm-hmm. David, anasema. Mm-hmm. Woko Kibra tu ihamwe mono. Wow. Woko Kibera tuko pamoja. Uh-huh. Thank you, David. Rose D. Praise anasema ndani sana. Wow. Tunafurahia sana kwa yeah. Kukua na nyinyi. Sasa, okay. Kuna hii issue ingine. Uh-huh. Nilikuwa nataka tu try kuiangalia. So, time inyo mko kwa relationship na mtu sasa mshapatana. Hasa musha ingia pale sasa. Uh-huh. Are you supposed to be so free, like you can sleep together the whole night, like you're together the whole, like mko pamoja? Yeah. Yani unaweza enda sleepover kwa dem, kwa jama? Vibaya sana. Okay, kuna mtu ataweza, uh-huh. Na kuna mtu ataweza kwa sababu maybe of the parents, ile. Uh-huh. Wale wazazi unakuanga very strict. Eh, misizi enda sleepover. Wasenda sleepover. Siyeze na sleepover. Unenasikianga morning glory ndo mtu. morning glory ndo inafanyanga kazi. So what we say? Watu wa abstain.
no sex before marriage. Yes, kwa sababu kuna vitu mingi sana zinapata watu, vitu zingine mbaya. Hata kama kuna advantages zake, kwa sababu ukielewa tena ukiwa mdogo, utazaa mapema na utalea mapema. Lakini if we try to look at the life that you are living now, if you're not careful, utateseka. Sana. Uta go through a lot of things, zingine zao, zake zikiwa mbaya sana. Yeah. Like, unaweza achanishwa na mtoto wako, uanze kukua heartbroken. Yeah. And that's why you are seeing, mene, kuna mayuzi wengi sana, wako so desperate na relationships. Yeah, exactly. Wengine wako hata depressed, kwa sababu, now they did, vitu zenye, siza hawakuwa wamefikiwa. Yeah. As in, roho zao hazikuwa zimefika ku hold the pains and all that. So wana heartbroken, then wanasikia tena weird. That's why exclusive kuna most cases za lesbianism and gayism. Unaona, like hey, mwanaume aliniumiza huyu. That's a topic. Hiyo ni topic pia we need to kuchambua for another day. Today we were here to speak about the relationships and sex. Kwa sababu hizi ni vitu zenye watu wana go through, like the life, the real life that we are living in, it's relationship sex. Yani ukienda tu kwa dema kwa more than 18 or not even 18, dem kutoka form 1 ni mademu wachache sana watakwambia hayuko kwa relationship. Yeah. And what I want the parents, wazazi pia wajue, awa watoto si eti wako kwa relationship zenye hawafanyi vitu, wako kwa hizi relationships and they are doing this thing proper. Yeah. Yes. Sababu naambia wangu, parents speak to your children. Yes. Be free with your child. Hata akikwambia mom I have a boyfriend or this, utaweza kumguide. Yes. So vitu zenye watu wanafanya, namwambia wazazi lazima tujue hizi vitu, cause I'm telling you these things are real and they are real and they are real and they are real. Thank you so much, Abasanda David. Anasema, great discussion, ladies, watching from Kahawa West, Kenya. Asanti sana, ninaona pia Michael Kariuki, anasema, akondani. So, guys, wazazi najua pale pia kuna wazazi. Yeah. What would, can we advise, as in, we are not advisors, we are here to help each other. Yeah. Like, time yetu, during our times, that is, kitambo hizo wale wa 19 o wala akwambianga na kwambianga ni ti huyu So what you are saying, what tunaizambia wazazi, we are not advising the parents because we are tuko pamoja, tunaweza shikana mikono pamoja. Like, when you mzazi, uko na msichana ako like from 16 to hapo sasa 25. Yeah. Uko na msichana ako. Kwa sababu mtu akipita 25, tena hawezi kuwa na control yake ya the relationship. That person is responsible. Mature. Yeah, exactly. But now from 16 to 25, these guys wako kwa nyumba zetu and they are expecting us tukue tunawaambia vitu mingi. So what we would say, wazazi wenye na wako na hawa watoto wako hiyo age, how would tunafaa kuwatritaje? Like, time yetu I used to see, our parents were so harsh. Like, haungeenda kwa mamako kumwambia niko na boyfriend. Ah. And that's why we were going through a lot of pains and a lot of things. But if you try to look at the life that people are living right now, different. Mtu, dem, kadem tu kako form 3, katakuja kakwambia, mom, naenda bash, na chali yangu, siji. Yani vitu matoho, we call them matoho, like vitu zenye hata uelewi. So what should, like, you come on now, a youth, I'm not here to like, but una kulingana sasa venye mamako alikuwa anakuchapa na sasa hivi ukipata kademu unaweza kachapa kakikucha kakwambie sasa mami kakuje kesho, kaende kakuje kesho asubuhi, ukauliza sita mkuu wapi? Unajua wa siku hizi time yetu sister. Ufike asubuhi utauawa. Bora nikasaa you can say. Unaweza tuambia, hebu tuambie kama mimi mali umetoka.
Hey, wazazi. Na kumbia time yetu. Aungeenda useme hapo ati sijui nini. Umekuja asubuhi. Tumetoka kwa boyfriend. Na ndio maana ulikuwa unaona. During those days, mtu angeenda kwa boy. Alale, ni hivyo ameolewa. Eh, hey, yo nilisikianga na mama yangu. Nilisikianga like. Yes. Akukuangata akuenda inji ati like you go. Aha. Picnic. Akukua ni wewe. Akukuangana kanisa, nyumbani. Nyumbani, kanisa, yes. Nyumbani. Wewe, kanisa, home. Wewe, shule, nyumbani. Like, that was the life. Yeah. So, hata kama kulikuwa na maboi, walikuwa wanakatia madem, lakini sasa ukibahatika bahati baya uende uchelewe kwa hiyo boy. Ah. Siste olewa. Utauawa nyumbani. Ah. Yeah, but not the life that you are living now. Kadem katakuja tu, like, kale ka Elsie kangu. We, katakuja tu kaniambie mamu. Mimi nilienda kwa Jemo alafu tukachelewa nikaona sijui nifanye nini, so it is happening. Yes. Like watu maisha imechange sana. Sina kwambia, yeah. The more we are moving forward, yes. More things are changing. Yeah, sure, things are changing, so what we can do is to try to not try kuwakalisha chini. We speak to them, we talk to them, we advise them. Kwa sababu wewe ukiwa kama mzazi uko na ile nguvu yako ama unaita Aunty Shiro. Yeah, auntie, come and speak to my child because it's happening like this. Cause during our times tulikuwa tunaambiwa sana. Like my mother could tell me, hapa na hapa ukifanya hivi utapata miiba. Ukifanya hivi utapata hivi. Ukifanya hivi uachwe utausikia hivi. Lakini siku hizi we are sparing, like we are tumewa spoil kabisa. Ile kabisa. Mm. Na mimi ukiangalia maisha yenye iko saa hii, mm-hmm. tukiendelea hivi as in as time goes, kuna mahali itafika like we won't have control over these things. Yeah. Zitakuwa like zina happen. Juu saa hii like kitu siku nyingi hivi. Nikienda nikitoka mtu kwa shughuli zangu, unakutananga na dem na boy wameshikana mkono kwa barabara. Ay, wanakanga vizuri. Na hatukatai, it's true, they look good. Kwa sababu that is love. It is love, lakini try to think it like this. Ni sawa wameenda wameshikana. Lakini, ile respect. You know, during our times, my dear. Na kwa mbasa hivyo nye kunaenda. Yani, ebu pali nkazo na mkuwana hapa, anasema, nikikumbuka Coffee Mama liniekelea na nilikuwa tu nimesimama na kija kwa barabara. Just pain. Ha, yu situation ni mbaya, yu naweza kuangusha chini. I'm telling you those days. Na yu ni kusimama. Kusimama. You Atem haven't done anything. Una masikia, ya nilikuwa na mzee pikipiki. Masikia siji. Asa ni mwami, hey. Kuna veshte angu. Mahali yako labda na ni watu sita msema. Asisikia haya huku. Halifanya aje. Tukaenda games za shule. So mini lisomea, like kuku mwisho nilisomea shule ya mixed school. Boys and girls. Alikuwa na boyfriend. Tukaenda. Dem, akazindikishwa. Akafikishwa kwao, sasa kwao. Mama, kuna mamao, alikuwa rafiki ya mama yake. Akapita. Akaona huyo dem. Na kuambia hadi wa leo, huyo dem alienda, wako na huyo jamana waliowana, hiyo siku. Because let me tell you, leave alone your mother. A friend of your, not even a friend. Ulikuwa unaona mahali mumesimama na mtu hivi, mama mwingine anapita. Ako mbali ama hata mbaba hata ama mtoto. Mm-hmm. Guy, ukisemwa, my sister, you are done. Utaugua. Utauawa. Ah. It was not easy. So, the life have really changed. Na our watoto hatuwezi watupa. Yeah. Kwa sababu now they are ours. Mm-hmm. What we can do, it's, nimeona Masimaringa ametuambia, we advise and let God do the rest. Yeah, yes, we advise them to, what is, as in, onyesha mtoto jia enye, ya jia mzuri, alafu wachie Mungu. Ombea, to learn pia ku, na sisi my youths,
tujua manze tupatia hata hadi wazazi respect. Tuache kufanya, like siku hizi unapata nadi na watu wanafanya hizi vitu kwa barabara. Ati sijui kana itua ka kwiki. Like kale ka once. Yeah, ka once, like it's fast. Muna toka hizo, nani kwa barabara manze. This thing should be, inafaa ipatwe ile respect yake. Yeah. Like, apart from now, yes, people are doing these things. Mm. Lakini, respect yourself and also respect watu wenye wako around you. Yeah. Kwa sababu ebu tell me, ukiwa hapo na kanaitwa nini, ebu mekasema nini? Ako kaharaka kabarabara. Ya kakwik. Ako kakwik. Alafu mzee wa plotenye unaishi ya kuja kupate hapo. Hata siyo hivyo. Ako kakwiki kaneza kupatia mimba daka moja. Yes, kaneza kupatia bol. Na kaneza kupatia ni maugojwa mingi. Exactly. Alafu tena for sure ni madame. You are young, beautiful. Not even that. Sticky. How can you tell me ati umemitumse jana na leo usha mpeleka kwake? Atikam. Bold. Haraka. Was young in love at first sight. Seriously. This girl in love at first sight. No, we don't do that. It is there, yes, hatukatai. Yeah. Because all of us, we are there and that's the life we are. You don't need the life. Yes. You and your life tunaishi. But now, let me ask. Ni sawa. Tukisema love at first sight. Surely. Kila mtu kipatana na yeye ukimpenda mnaenda mnalala na yeye. Kila mtu kwa sababu that's how it hiyo ndio kitu ina happen saifu. Na mbona askianga there's difference between love and attraction. Yes, there is a very big. Yes, what you are saying now love at first sight that is not love. That is attraction. Yes, umekuwa attracted kwa huyo mse. Unamjua aje? How can you love someone and you don't know them? Sasa na hao watu wana dating online. Unajua huyo ni mtu mna interact na yeye. Cheki. That person mme interact like you mko na yeye. You mnaongea. Mnaongea. Hata heri wao wa online. Kwa sababu mtadate hadi 1 year. Kama mjuonana? Yes. Long distance relationship without sex. Yes. It works. Yeah. I know. To some it works. Yes. Unajua kwa mtu mwenye haiezi work. Ama. Hey, watu wamependa sex bana. Like mtu mwenye sabuni ya roho kuliko pesa sasa. Check it. Sabuni ya roho kuliko pesa. Yeah, so tunawaona mko ndani sana. Ninaona Daniel Maina anatuambia great advice in this generation. Mm-hmm. Sure. So we need to advise these people because now that's the best you can. You say mali tunaelekea. It's like you tell me. Kuna rafiki yangu aliniambia ati Grace, ati, is there virgins in this Kenya? Like, by the way, kuna it's ati ukiambia mwanaume wewe ni virgin mkosada. Naambiwa nice time, enjoy your life. Mnaachana kwa sababu mtu anasumbuana. Anasikusumbuana atajua yeye ni muongo. Ati some men will think, hey, unanidanganya wewe, hey, you can't be virgin. Ati yo, sasa umeng'ang'ana but yes, I'm a virgin. Uh-huh. Wewe, mdogo. Ati sasa kama wewe sasa kujua. You know what? But let me tell you, they're still there. Wako. At a few. Yeah, they are there, lakini si wengi. Guys, wavijana wenye mko huku ninawaona sana, mnaleta noma. 0.1. But guys, I want to tell you that virgins are there. Abstain. Sex before marriage is a sin. But wait. Sex is healthy. It is healthy, but for married people. Not for people who are so not just married. Crazy. Use wanashikana. Okay. Woko job, you're a guy, niko job, mini lady, niko job. Mm-hmm. Asi babe, situ kalishani. Eh. We can do this. Unasikia watu wamekalishana, wameowana. Uh-huh. Yeah, nomo unasikia. Mi kenye nafuriangani ati, even watu wameowana, watu wakubwa, watu wakona miaka. Uh-huh. Akina wababana, sindio wanawakujia sasa. Lakini unasikia, sasa wenye wako kwa kanisa unasikia wakisema like, on Sunday, unasikia pastor anasema on Sunday we'll have a seminar of youth couples. Kuna japo unasikia ngapo no children are allowed. Unasikia so obvious. Bado wana semanga sex is healthy in a marriage. Inasaidianga ku ease vitu.
lakini sasa tukikuja huko kwa youth ni kasi ndio tulipata hiyo kitu. Sisi ndio tunashindanga tukisema hivyo. Yeah, like sex siku hizi imekuwa like ni ya mad ni ya mayouth sana sana. Watu wenye wako kwa marriage hata hawafai. Hizi advices za sijui sex inafaa kufanywa aje, sijui inafaa kufanywa aje. Hiyo hata msipatie hao. Unasikianga mama akikwambia, "Chris, utachoka tu." Mm-hmm. Shiro, utachoka tu. Yes. You're like, "Ah, mimi naweza choka." Unajiuliza, "Ah, mimi naweza choka kweli?" Kitu tamu hivi tanichosha aje? Eh, utachoka aje? Yeah. Unajua unasema hivyo na itafika chapter unasikia mtu all like, "Sijisikii, not in the mood." Hivyo. But unajua hii kuchoka actually hawakuangi wakituambia like tutachoka in a bad way. Yeah. Wanatuambia tutachoka kwa sababu kuna vitu utafanya, labda utapata kasoende, labda utapata ball, labda utakuwa frustrated, utaachwa. Kwanza alafu youth hapa nje wengi wao ndio wanachezana. Unasikia nani hapo na nani? Umeona hizi loyalty tests zinaendelea, unasikia ati oh I've been sleeping with my cousin, my CG what? Like, "Hey, my lady, are you not scared?" Na pia una uko na boy lakini ana mini best yako pia best ana friend. Life's best friend. Hatuna na wewe. Yeye ndio ndugu la bibi yako. Is it true like what we can say it's yes, let's youth tunawapenda sana and tunajua watu wanasukumwa na damu. Kuna watu hapa wanajua yeah, wanasikia like damu wanaweza nichapa. Damu inachomeka yule. Kuna watu saa hii sijui utapitia wapi. Hata sijui mamangu akiona napitia wapi. Ama narudi tena. So what we are saying, let's abstain. Yeah. Abstain mpaka tuongoje siku yenye like. Lakini sasa tuulize, what's the right stage of being in a relationship? Okay, how so me? Kwa sababu you can't tell me that you are in a relationship, you're having sex, yet uko kwa nini? As in you uko kwa mama yako, uko kwa relationship, unaenda sleepover, una have sex na uko kwa mama yako Grace. Like si so, let's say uko job. Mm-hmm. Uko na pesa zako. Mm-hmm. Ni venye tu uko kwa mama yako maybe for one reason or another like okay, ujisiki kujikalisha. So but sasa unaomba ruhusa like sikia mtu amesema, "Mam nimeenda kesha." Eh, kesha inageuka inakuwa ni kwa nyumba. Okay, mimi kulingana na mimi Grace vile ninaona, mm-hmm, the right time to have to be in a relationship yenye iko committed na vitu kama sex. Relationship watu wapendane. Yeah. Soma jamaa wako, soma demu yako ni sawa. Lakini kujikomit kwa vitu kama sex according to me, naona if kama uko shule, okay, unajua kuna relationship haina benefits kama hizo. Iko na vitu zingine mnasaidiana nazo na huyo jamaa, si ndio? Lakini sasa hizi vitu za sex, naona mimi according to me as Shiro Joyce, mtu soma, maliza shule. Ukimaliza shule, kumaliza shule ni kumaanisha umeenda college, high school, exactly. Umepata sasa ka job kako. Yeah. Ata kama uko kwa mama yako, sasa hapo uko kitu 23. Ah, yes. 23. Yes. Na sasa hapo ucheza kama wewe. Na sasa tuseme sasa, na before you find the right person, what will you do? Si sasa hapo kwa find the right person, my dear, atuwezi sema like you finding the right person ukiwa test wote na sex. Yes. You can't test all these guys with sex. So, you're preferring to start dating when you're like 23. Not 23, unaweza anza ukiwa kole. Like second year hapo, unapata boyfriend, mnapelekana, mnasomana, mnajuana, mnaongea. Lakini hizi vitu zingine achaneni nazo, sijui mna kiss. Cheki. Yes. Yes. Shiro Joyce. Hey, I'm saying this kwa sababu this is what youth needs to hear. Yeah. It's okay. Kupendana ni vizuri. Mm-hmm. Okay, na kufanya hizo vitu si mbaya pia. Utasikia vizuri kwa sababu kissing is sweet. Mm-hmm. And also sex is sweet. Yeah. But you also try to think the disadvantages and advantages. We will tutaifanya ni sawa. Niko 21. Niko 18. Niko 19. I will do it. What will happen after that? So me according to me, umeniuliza mimi msimamo wangu. Msimamo wako. I'm saying, yes, uko second year, uko na ka boyfriend.
mnafanya vitu, mnaenda out pamoja, mnaenda mnasoma pamoja, mnaenda mnaona stars. And then ni kwenye mnataka kuona si porno. Whether pornography. Yes, si pornography. Kwa sababu watu wengi sasa kitu yenye inawakosea, once you meet, you start, mna sasa anza kuona like, we can now watch pornography together and all that. Pornography, see, is it healthy? It is not. Watu wenye wana watch pornography, wako hiyo sasa age 18 to 23. Apo. Kwa sababu mtu. Unaweza pata mtu mwenye kwa that. Yes, unaweza mpata, but huyu ni mtu anajua kitu yenye. Lakini sasa ukiwatch pornography, ukiwa 18 years, surely, what do you expect? What do you expect? So, I was saying, msimamo wangu ni, yes, you can have a friend, you can have a boyfriend, you can have a girlfriend, yeah, with no benefits of sex. Mm-hmm. Pendaneni, eh? Pendaneni, ongeeni, interact, like, kweni so close, but sasa uki have sex na yeye, eh? After sasa ukienda third year, akuache. Unajua watu wa second year wana date wetu wenye wako fourth year? Eh, yeah, wewe uwezi date mtu wa second year na uko second year, si ndio? So uko second year kwa fourth year. Ukifika fourth year, azina kitoka fourth year akienda umeachwa. Ameenda ameona kademu kingine na huko. Na usifikirie ulikuwa wa kwanza before. Eh, mwenye kwa third year alikuwa amemdate before sasa ukiwa first year. So just try to think. Ukiwa thadia upate mwingine, mwenye sasa akofodhia pia, akuache. Sasa pali, watu wasi rush. Don't rush. Don't rush to these things, yeah, guys. Because now utaifanya mbaka utachoka. Like you will do it, you will do it, you will do it, mbaka uchoke. Yeah. So let's talk about pornography. Oh, thank you so much, Shiko Kamitha. Nidra Mwanaroga. Those are my girls looking beautiful. Thank you so much. And thank you so much because... She's a good woman who she tells us what we should do. Yeah. So thank you so much, Ma. We love you. So, hii kitu ya pornography, I think we should also tuichambue kiasi. Yeah. Lakini before tufike hapo, kitu yenye inaweza sababisha mfike hapo kwa kuwatch pornography ni nini? It's because you want to have sex, as in you want to be in a relationship with sex before marriage. Sasa unajua, okay. Not everyone mwenye ako into sex ana watch pornography. Kuna yule mtu mwenye ako virgin na bado anaona pornography. Cause ako like, okay, nizataka kuwa na ka experience kadogo kwa kuona before I get to the act. Kusababu nezaenda hapo kwa kutanga huu boy akuwe like, my God, huyu ni nani? Like unataka kujua vitu zenye yu, but sasa surely. Ni kama venye unaambiwa wangwa, leo tunasoma chemistry. Suna inanga kuangalia hizo vitu kama story na chemical reactions nini. Sasa unapata at least ka idea. But let me ana watch pornography apate idea. Okay, mi kulingana na mimi pornography. Hiyo kitu hata si dani. It should not apply na maybe if you're together up you are a couple. Actually, even when you are like, yeah, what are you doing it for, like? Styles. Styles, I mean. Some people want to be educated. Styles. Because styles, now that is someone na pornography and also, mtu wa 20 years and taka kujua styles za. Siungu. Experience. I can see you. So, sinasema, aha, what do you want to kanga experience? Like experience ukiwa 20, my dear. So just... My dear, this... What one and a half sex ukiwa 12? No, we won't say that. What is kia mtu unemunenda mamu na skele? Mami, I'm a virgin. Na skele, okay? We. Okay. Ata watu wana... Ushio na wale watu wana penda kupiga stories za... Sex. But in real sense, wana yo... They don't wafanyange, wafanyangi. But you see, once umezoea kuochio kitu, for sure itakuvuruta tu. Yeah, like, and it's addictive. It is addictive. Ebu imagine sasa umepata boy wako ana watch pornography. Sasa mpaswa. Tu hapo hivyo. Yeah, so you know, na? So we are saying, at times, pornography is not seen in easy. But what was manga ina relieve stress? But anyway, you just do it. Yeah, it's up to you.
It's up to you, but we won't. Me, nitawa advise. Acha niwaambie, niwaambie si vizuri. Like you should be careful. You should know the things to do and things not to do. Si chukue Bible usome. Yes. So nasikia sasa zile ile mwili iko na yes, iko na joto na hizo ni vitu zina happen yeah, yeah. But still you must ni lazima ujue things you're supposed and things you're not supposed sasa to kama, do. Kama utaki kwa experience, unataka zile styles zingine unainuliwa hivi. Wow. Yeah. So hii kitu si mchezo. Hii kitu si mchezo. So we need to know a lot of things, and we also need to have experience ya hizi vitu. Yeah. Kwa sababu sasa ni tusaidiane. You help us, we help you. Yes, we need all these. Yeah. So we are so happy that you guys mekwa na sisi from the start and from today. A conversation kanisha tu hivi hivi. Hivyo tu. Na vile ni tam. It is just so sweet and yeah. Tungetaka tukae huku the whole night. The whole night. Unajua udaku watu wako sangi kupiga. Na ina ainanga limits. Ainanga limits. So si tumefurahi sana ile furaha, like we are so happy to be with you and what we want to say, me, Ebu, advise youth, like a youth now. Okay. Me, I'll start by saying sex is sweet. Mm-hmm. When you do with someone you're in love with, mm-hmm. and we can abstain. Uh-huh. Yes. It depends, yeah? When you own a skier, how you want it. Mm-hmm. Yeah, in the relationship, okay, in my part, relationship, okay, it's good. Mm-hmm. When at the right time, when you go to school and you want to be in a relationship, maybe come to high school. Obviously, you are supposed to think of the advantages and the disadvantages of the relationship. What if you become pregnant? What if this guy cheats on you? What if this guy, akwe tu hapo like akwe a dead meat dad? How sasa shida yote itapelekea mzazi? You see? Okay, so we wind up and say, sex is good, but don't forget you that. Sex before marriage is a sin. Or use protection. Yeah, or use protection. Yeah. Because now kuna mahali na itafika msikie like you cannot. So use protection. So we are so happy kwa sababu ya kukua na nyinyi that evening. And it was for sure worth it. And we feel much honored because of your time. Thank you so much. And si usalimie watu wawili. Ndio tufunge tuende nyumbani sasa. Okay. Nitasalimia mayo. Mom, my sister, yeah, and everyone who is watching, thank you for your time. Wow, thank you so much. Yeah. Na asante ni sana kwa wenye walikuwa tuned. Tumefurahia sana kwa kukua na comments. Nini. Yeah, we were so happy to have you. And thank you so much because of kutushikilia na kukua pamoja nasi. So now it's time to wind up. Nitasema thank you so much to Masimaringa. Thank you so much to Pauline Kaso and all people who are present. Shiko Kametha, thank you so much. Mm-hmm. And we say now we meet here on Monday with the show. Na Monday tunakuja na topic moto. And together as one, we believe that we can make it na tutasaidiana. So we are much happy. We are very happy. And mkue na usiku wa baraka, mbaka made, goodbye. Bye. Bye bye. Kai Cable TV, Beyond the Real.